بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تكيو تندلينا سلسلة هي سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. جانا تلمرزيا وكوانزا كويزومزيا هجرة المسلمين إلى المدينة وإسلام ولبوانزا كفانيا هجرة كويلكيا مدينة. Na tukataja kuwa Makuraish walijaribu mbinu mbali mbali katika kuwazuia waliosilimu wakati huo kutoka Maana na kwenda hijra katika mji wa Madina. Jana tukataja baadhi ya mifano ya namna walivyokuwa Makuraish wakijaribu kuwazuia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu majma'in kutokamana na jambo hili la kuondoka Makka kuelekea Madina. Leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuzungumzia tukio linalofuata baada ya masahaba kufanya hijra, nalo ni tukio la kuanza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kutoka Makka kuelekea Madina. Qala sahibu khulasati nur al-yaqin: ittifaq Quraysh ala qatl ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Lamma ra'at Quraysh أن الرسول صار له أصحاب وأنصار يدافعون عنه وينشرون دعوته صمموا على قتله. ما قريش ولبونك ومتومة صلى الله عليه وسلم أنا من ذاكنا وفواسواك ساسا كتكوات ومدينة ambao wako tayari kumuhami na kueneza dawa yake, wakao wamekakamaa kuwa ni lazima wamuue na kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shabban, wakafikiana na kuwa na makubaliano baina yao kuwa wachukue kijana katika kila kabila. Wayajtami'u amama darihi, kisha wakusanyike wote mbele ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kharaja darabuhu darbata rajulin wahidin, akitoka hawa vijana wote wampige kwa pamoja. Liyatafarraqa damuhu في القبائل, ili damu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe itakuwa imetawanyika kwa makabila mbalimbali. Fala yaqdiru aqaribuhu ala muharabati al-arab kullihim, katika hali kama hii familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabila lake hawawezi kupigana na Waarabu wote, itabidi wakubali kuchukua fidia madia badala ya kupigana vita na makabila yote ambao wameshirikiana pamoja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa huenda ikawa wapo katika watu wa familia ya Mtume sallallahu ambao walikuwa hawajaingia katika Uislamu, lakini bado nazaa qabaliya ilikuwa ipo, kuwa hata kama huyu alingania katika dawa ambao ni kinyume na vile sisi tunavyofanya,
lakini haiwezekani wala hatuwezi kukubali yoyote kumgusa mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuko hapa. Walau kama kabila moja ningeliamua eti wakamuua mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim watasimama kabila nzima mpaka walipize kisasi ile damu iliyomwagwa. Kwa hivyo khita iliyoko ni kuwa tuchukue katika kila kabila, je, wataweza kusimama kupigana na watu wote? Hawawezi. Hal iliyoko ni watanazal, wachukue kile kidogo ambacho waweza kukipata, ambao ni dia wa nyamazi. Qala walakinna Allah a'lama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bima ittafaqat alayhi quraish wa amarahu bil hijrati ila al-madina. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjulisha mtume sallallahu alayhi wasallam yale maafikiano waliokubaliana nayo makuraishi, waliokubaliana nao makuraishi ya kumuua, akaamrishwa kufanya hijra, kuondoka na kuelekea Madina. Hii ni kwa ujumla aliyotaja sahibu khulasatu nur al-yaqin. Katika kueleza tukio hili kwa kina, lama raa al-mushrikuna أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد تجهزوا وخرجوا وحملوا وساقوا الذراري والأطفال والأموال إلى الأوس والخزرج ولبؤون وشركين وما صحابة ومتوم صلى الله عليه وسلم ومديان لا وكتوك وكيلكي مدينة kabeba nafsi zao na watoto wao, familia zao na wengine mali zao, wakaelekea Madina kwa Aus na Khazraj. Hili lilitia wasiwasi mkubwa sana baina ya mushriki Quraysh, kwa sababu na tangu na hapo walikuwa na wasiwasi juu ya da'wa ya mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ilivyokuwa ikienea pole pole. Wasiwasi wao ukazidi, ikawa ni wasiwasi wa uona mbele yao, si kama ilivyokuwa mwanzo. Jambo kubwa ambalo walikuwa wakilifikiria ni uchumi wa watu wa Makka. فقد كانوا يعلمون ما في شخصية محمد صلى الله عليه وسلم من غاية قوة التأثير مع كمال القيادة والإرشاد. ولكوا كم تنبوا متوم صلى الله عليه وسلم ننمنا أليكوا أكيونغوزا نأثاري كوب أليكوا نايك وفواسواكي وهو لو كما تتمواج أكاين لكولي أكتوالا basi ni hatari kubwa kwa uchumi wa watu wa Makka. Na pia wakafahamu ma fi ashabihi min al-azimati wal-istiqamati wal-fida fi sabilihi, masahaba ile azma waliokuwa nayo na nguvu waliokuwa nayo kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali na mali. Hili pia walikuwa walifahamu. ثم ما في قبائل الأوس والخزرج من قوة ومنعة. أوس وخزرج وليش عمر واو كتك فيتا بين واو كواو. وفؤكي وتجيا أوس وخزرج مسألة فيتا نجام أمبال واو ومرزوية كتك ميشاياو نهيل ما قريش هوا كرزوية كسما قريش ولكوا كيشميكا كلا سيهم وليكوا كيهنا kwa kuwa wao ndio wanaoishi karibu na nini, na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Makka. Kwa hivyo hatari nyingine ni kuwa ikiwa Aus na Khazraj wamesimama katika upande wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni hatari kwa wao, kwa sababu kivita tayari pia kutakuwa kuna tishio. Kwa hivyo haya yote yaliwapelekea Makuraish kuwa na wasiwasi. Na pia mji wa Madina, kama wanavyosema, ni mawqi' strategic area, ni muhimu sana kwa watu wa Makka.
sababu misafara ya biashara ilikuwa ikipita katika pwani ya bahari inayojulikana kama Red Sea. Sio Kiswahili cha bahari nyekundu, lakini Red Sea, al-Bahrul Ahmar. Min al-Yaman ila al-Sham. Kitoka Yaman kienda Sham. Na watu wa Makka walikuwa wakifanya biashara ya kuelekea Sham, na msafara wao ulikuwa ukibeba bidhaa ghali sana. ربع مليون دينار ذهب سنويا يعني لكن بيلي ونصف دينار ذا ذهب كلا مواكا مسافارة وبيشارة وين دو كيرودي مبالنا بيشارة ذا مجي من جيني كويفيو ايكيوا هكونا اماني كتكونا بيشارة قولي بيشارة ذا اوزي تانقوكا. Kwa hivyo hii hatari Makureishi walikuwa tayari washaiona na kuihisi. Ikawa ni lazima watafute njia kuzuia hii hatari inawakabili. Na njia ni moja peke yake. Yule anayebeba bendera ya hii da'wa ya Uislamu tukimuondoa itakuwa tushamaliza hii hatari kwa mizizi yake. Katika siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 14 baada ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaovioni wa tarehe wasema imeafikiana na tarehe 12 mwezi wa Septemba mwezi wa 9 mwaka wa 622 katika miaka ya kikafiri miladi, ay baada shahreini wa nisf takriban min bai'ati al-aqabati al-kubra, baada ya miezi miwili na nusu kutoka Mtume za sallam achukue bai'a kutoka kwa watu wa Madina, bai'atul aqaba al-kubra. Tarehe hii Makureish wakakutana Dar Nadwa fi awail an-nahar, mwanzo wa mchana, tayari wao washajipanga kupanga mikakati ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhtar ijtimaa lahu fi tarikhi. Makureish hawajawahi kuwa na ijtimaa ya khatari kama hii. Watawafada ila hadha ijtimaa jamii nuwab alqabail alqurashiyya, na walikuja katika mkutano huu manaibu wa kila kabila, yani kila mmoja na kabila lake liko nyuma yake, lakini hawakuja wote. Kila mmoja alituma representative aende pale akahudhurie katika mkutano ule. Liyatadarasu khittatan hasima takful alqadha sari'an ala hamil liwa'i da'wa alislamia. Kutane pale wapange njama ya kuondoa na kummaliza yule anayebeba bendera ya kulingania watu katika Uislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika wale ambao walihudhuria katika mkutano huu, aliyeshika bendera ambayo hujulikana kama akabira mujrimiha, wale wakubwa kabisa, Abu Jahal ibn Hisham, huyu alikuja kwa niaba ya kabila la Bani Makhzum. Jubair bin Mut'im wa Tu'aima ibn Adi wal Harith ibn Amir an Bani Naufal ibn Abd Manaf, hawa walikuja kwa kabila la Bani Naufal, Jubair, Tu'aima na al Harith. Shaiba wa Utba ابن ربيعه
وأبو سفيان بن حرب عن من عبد الشمس بن عبد مناف هو كان يكتك وفنده النضر بن الحارث عن بني عبد الدار أبو البختري بن هشام وزعمة بن الأسود وحكيم بن حزام عن بني أسد بن عبد العزى نبيه ومنبه ابن الحجاج عن بني سهم أمية ابن خلف عن بني جمح انه اليوا ونمتوم صلى الله عليه وسلم كتك فيتا يا بدر نوالا هكم هو وكم كتا كيشو amemdunga tu kidogo. Huyu bwana alikuwa mtume swalla Allahu alayhi wasallam ashamwambia kuanzia Makka mimi ndio nitakayekumaliza. Alivyomuudhi mtume swalla Allahu alayhi wasallam kwa udhia akiwa yofanya ibada katika al-Kaaba akamwambia na kuahidi kuwa mimi ndio nitakayekumaliza. Kwa hivyo hili jambo likawa liko kwenye akili yake. Tutakuja kuzungumzia insha Allah Taala tapokuwa tuzungumzia ghazawati nabii sallam. Huyu ndiye mtu wa pekee aliyemua mtume sallallahu alayhi wasallam. Kile kisehemu alichomdunga ni kidogo, wenzake akamwambia wewe umepatwa kidogo tu, sema wallahi ashanimaliza, sababu aliniambia huyu tukiwa Makka kuwa yeye ndiye atakayenimaliza, na hata kama angelinidunga kiasi gani nitakufa tu kwa sababu ya huyu alivoniambia mimi najua tanimaliza. Na naam, Umayya ibn Khalaf ambaye alimtesa sana Bilal radhiyallahu anhu wa arda. Walamma ja'u ila dari nadwa hasab almi'ad i'tarabahum iblis fi hay'ati shaykhin jalil alayhi batla wa waqafa 'ala albab. Walipofika dar nadwa kukutana mkutano wao huu, wakamkuta bwana mmoja amesimama mbele yao, mtu mzima mkongwe akiwa amevaa nguo nzito, ni kuonyesha kuwa ni mtu na hikma zake ha. Akasimama mlangoni, faqalu mani sheikh, nani huyu bwana mtu mzima hatukujui sisi. Qala sheikhun min ahli Najd sami'a billadhi ita'attum lahu, mimi ni mtu mzima kutoka Najd. Hii makhurafi wakiipata hii tafurahi kweli, sababu kunitajwa Najd. Almuhim, nchi haimfanyi mtu kuwa mwema au muovu. Na ndio yule Misri alipokutana na mtu wa Najd akamwambia wewe watoka wapi? Akamwambia Najd, min haythu yatlu qarna shaytan, wewe watoka kule ambapo pembe ya shetani ndio itatoka. قال ومن اين انت؟ قال من مصر من حيث خرج فرعون. فمضتك مصر اللي كنتك فرعون فبهت المصري مسكين. مصري مسكين كان يمازا سبب سيو انشي ناو كفانيا وي كو مهما اما موفو. ابو جهل انزلي وابي مكه امكوليا وابي مكه تكيزغومزيا اكابر مجرميها يي ndiye alishika bendera ya watu waovu kabisa waliosimama dhidi ya hii da'wa. Almuhim, huyu bwana sema mimi natoka Najd, nimesikia kuhusu mitingi yenu hii, mkutano wenu huu. Fahadhara ma'akum liyasma'a ma taqulun, na huyu alikuwa ni shaytan iblis amehudhuria. Sema amehudhuria na nyinyi, ataka kuwasikia mwasema nini, lakini yeye amekuja kutia sahihi ile rai ambayo yuiona hii ndiyo bora katika zote. Wa asa أن لا يعدمكم منه رأيا ونصحا, وين رمسكو سراي كتككم تمزيما كما ميمي. قالوا أجل فادخل, فدخل معه سكويلي أكينجي نوا ساسا واتوا وكوكوني مكتان واتوا وبانغا ساسا تفنيني نيني كلا موجة ورأيك. ولبكا مليكا wakajua kila kabila kuna mtu wao kasoro nani? Banu Hashim. So Banu Hashim ndio wanaopangiwa. Haiwezekani kuwa katika Banu Hashim awepe mtu, awepo mtu pale na kile kinachopangwa ni dhidi ya kabila lao. Kwa hivyo ukitizama hawa tuliowataja hakuna hata mmoja ni katika Banu Hashim.
hili jambo Banu Hashim hawana ilmu nalo. Wadara niqash tawilan, ikawa pale kuna mjadala mrefu sana kuhusu hili jambo. Qala Abu al-Aswad nukhrijuhu min baini adhhurina. Abu al-Aswad akasema nini bwana, tumfukuzeni hapa Maka, tumuondoeni. Wanumfihi min biladina wala nubali aina dhahaba wala haithu waqa'a, tusijali kule atakakokwenda na aende. Ikiwa kwenda Madina shauri yake bwana, aende Madina, sisi tuendelee na mambo yetu. Qala Sheikh Najdi, mtu mzima yule akamwambia, wala wallah msifanye hivyo bwana, ma hadha lakum bi ra'yihi, ra'yihi mimi sioni nzuri. Alam tarau husna hadithihi, amuoni maneno yake matamu huyu bwana, yani mtume sallam, wa halawata mantiqihi wa ghalabatihi ala qulubi ar-rijal bima yati bihi, huyu hushinda nyoyo za waume, watu wakamfuata kwa yale maneno anayokuja nayo. Wallahi law fa'altum dhalika ma amintum an yahilla ala hayyin min al-arab, mukifanya hivyo hamtaaminisha kuwa atashukia katika sehemu, katika kijiji cha Waarabu. Thumma yasiru bihi ilaykum ba'da an yutabi'uhu hatta yata'akum bihim fi biladikum, atawalea vizuri wale watu kisha atawageuza awalete awakanyage hapa mkiwa nchini kwenu, mkifanya hivyo. Thumma yaf'alu bikum ma arada, kisha atawafanya vile anavyotaka yeye. Dabbiru fihi ra'yan ghayra hadha, hii ra'yun tukini, pangeni nyingine. Kwa hivyo ra'yi ya kwanza ikafanya nini? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka, hiyo ikafeli. Liyukhrijuka ndio hii, tumtoweni. Tayyib. Qala Abu al-Bukhturi ihbisuhu fi al-hadith, Abu al-Bukhturi akasema utu mfungeni na macheni na masilisili. Wa aghliqu alayhi baban, kisha tumfungie mahali mlango. Thumma tarabbasu bihi ma asaba amthala min ash-shu'ara alladhina kanu qablahu, kisha subirini limpate yeye lile lilowapata washairi waliokuwa kabla yake, sababu wao walikuwa wakiona kuwa Qur'an ni mashairi na huu ni uongo. Wao walikuwa wajua tofauti ya mashairi na Qur'an, wakijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyokuja nayo si mashairi. Kama ni mashairi na nyinyi leteni yenu, leteni yenu kama haya ni mashairi. Tayyib. Akataja mfano Zuhairan wa Nabigha, hawa ni katika washairi wa jahiliya wanaojulikana sana. Waman madha minhum min hadha almaut, na wengine ambao walichukuliwa na mauti na huyu pia atakufa. Hata yusibu ma asabahu, kimpate yeye kile kilichowapata wao. Qala Sheikh Najdi la wallah ma hadha lakum bi ra'yi, bwana amekuja hapa kukumfahamu, sema hii ra'yi pia mimi naipinga hii. Wallahi la in habastumuhu kama taqulun la yakhrujanna amruhu min wara'i albab alladhi aghlaqtum dunahu ila ashabihi, mkimfungia huyu habari zake zitatoka kwenye mlango zifike kwa watu wake wale wafuasi wake. Fala awshaku an yathibu alaykum, watawavamia wale mabwana warukie nyinyi. Fayanzi'uhu min aidikum, kisha watawapokonya huyu mtu kutoka kwenu hapo. Thumma yukathirukum bihi hatta yaghlibukum ala amrikum, kisha watakusanyana wao wingi mpaka wawashinde. Ma hadha lakum bi ra'yi fanzuru fi ghayri, hii ra'yi pia mimi sioni, tafuteni ra'yi nyingine. Baada ya mambo yote hayo kukataliwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, kuna ra'yi moja hapa ndio hii yaqtuluka iliyobakia. Hizi rai mbili zimeonekana zina udhaifu ndani yake. Taqaddama bihi kabir mujrimi Makkata Abu Jahl ibn Hisham, huyu ndiyo mujrim mkubwa jiovu, Firaun hadhihi al-umma,
أكسماما قال أبو جهل والله إن لي فيه رأيا ما أراكم وقعتم عليه بعد mimi na rai mzuri kabisa sijaona yoyote kati yenu nyinyi ameiangukia rai kama hiyo qalu wama huwa ya abal hakam sababu alikuwa julikana kama abal hakam kini huko akaitwa nani aba jahal jitujinga hili kama ana hikma kweli angeukubali uislamu na allah subhanahu wa ta'ala angemnyanyua أكسيما قال أرى أن نأخذ من كل قبيلة فتى شابا جديدا نسيبا وسيطا فينا ثم نعطي كل فتى منهم سيفا صارما تشغوه كجانا من ينغوفو كتك كلا كبيلة لتو كش كلا موجة تمبي وقانغا ونوباتا ثم يعمد إليه كشهاوت ومقصود يمتوم صلى الله عليه وسلم فيضربوه بها ضربة رجل واحد كشهاوت بيجي كما امتوم موجة ووت ومشنجلكي بموجة حتى كتك كانوني زكي بنا دام ونزوزيتون غاوة كنا شريعة يتو موب جاستيس سيو كنا امتو اشتاكيو غالي باري وغالي بيبوانا موب tamshtaki nani hakuna wakumuangalia ni huyu alifanya ni huyu hatujui sisi kwa hivyo Abu Jahal lilikuwa njitu la mob justice tangu wakati huo Abu Jahal ashapanga huyu bwana afanywe namna hiyo fayaktuluhu fanastarihu minhu kiuawa huyu sisi tutapata kupumzika akili zetu zitapumua na roho zetu zitapumua ndio fikra yake mashaallah فإنهم إذا فعلوا ذلك تفرق دمه في القبائل جميعا وكيفanya hivyo damu yake itaenea katika makabila yote ya Waarabu فلم يقدر بنو عبد مناف على حرب قومهم جميعا بني عبد مناف hawezi kupigana na watu wote bana فرضوا منا بالعقل فعقلناه لهم وتريديا sisi tuwalipe fidia tutachanga tutamlipa basi kush shamalizana very simple tushauwa tushamaliza kushitalipa ngapi ngamia mia utatoa tano ya tano kuna tatushinda khalasa ashkeni alhamdulillah ja tukalale shamalizana sio raisi yani sahari kabisa kala sheikh najdi huyu manake ni mwenzake huyu mzee huyo kinajdi mwenzake قال القول ما قال الرجل قول يلي يسمى هوي بوان هوي ndio ametoa rai nzuri kabisa هذا الراي الذي لا ارى غيره هي ndio rai mimi sioni kama kuna nyingine isipokuwa hii basi wakafikiana bunge hili la makuraish likafikiana na iqtirah bovu ya chuki kama hii kwa ijmaa ya wote kwa hii ndio rai tunayo hakuna hata mmoja aliyepinga hili jitu lilikuwa ovu ile Abu Jahal yani laweza kumobilize mji mzima yani anavotaka yeye yani awapeleka anavotaka kwani tukija tukisoma inshallah taala katika vita vya Badr utakuta ni yeye ndiye aliyewavuta wale watu katika vile vita ilikuwa vita visitokee mashaallah hata huyu Umayya ibn Khalaf alikuwa haendi katika vita vya Badr kwa sababu alikuwa yajua atauawa alikuwa akiwaambia mimi nikienda kule nitauawa na Muhammad Muhammad ashaniambia ataniua ataniua kwa hivyo akafanya nini akachukua mmoja katika watumwa akampa farasi mzuri silaha mzuri kila kitu na yule mtu ana nguvu akasema huyu badala yangu Abu Jahal akapata habari akachukua kitetezo na moto kati ya udi akaanza kumpitishia pale ah nenda kakae na wanawake kule kajifukize vizuri kakae kule waume enda vitani wewe nenda kakae kule nenda twende siona alivyokuwa akifanya yani subhanallah Huyu bwana alikuwa makar
mjinga wa kupita kiasi. Yani vile vita alivyokuwa amesimama dhidi ya Uislamu mpaka alipouawa ni neema. Alhamdulillah alipouawa. Na ukisikia kisa cha kuuawa kwake, ameuawa na vijana wawili wadogo kabisa. Waki Ansar. Tumesikia amudhi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuonyeshe yule pale. Hakuchukua raundi bana. Vita vikianza tu wale vijana wakamrukia wakammaliza. Ibn Mas'ud akaketi juu ya tumbo lake pale juu. Wewe ndio Abu Jahal sio? Ulikuwa ukitutesa kule. Na kibri alichokuwa nacho yu hapa sema la qadir taqaita martaqan sa'ba. Hapo ulipopanda ni mahali pakubwa wewe. Wewe wapanda hapa. Wewe awa ghairak. Mwingine angeniua basi wewe ndio animaliza wewe. Yani alikuwa na kibri sana. Almuhim Abu Jahal akawaondoa watu katika bunge lao lile wakiwa wameridhika na khita ambayo ameipanga. Na insha Allah Taala tutakuja kuzungumzia baada ya hapo hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa moja kwa moja baada ya mpango huu wa Makuraish. Hakuna budi isipokuwa ni lazima Mtume sasa afanye nini, aondoke au abaki au wawe. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ruhusa ya kuondoka baada ya mkutano huu wa Makuraish. Na hii ni kuwaonyesha kuwa ni mimi ndiye ninayeamua kitafanyika kile ninachokitaka. Yani kulikuwa iwezekana Mtume sasa aondoke afanye hijra kabla ya huu mkutano chote, angelikuwa shaondoka. Lakini kuonyeshwa kuwa wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin, na nitamtoa baina yenu baada nyinyi mshapanga, na nitamfikisha salamu kwa kwenda, na yale yote walikuwa wakiogopa watayapata biidhnillahi taala. Yote walikuwa wakiogopa tutakuja kuyaona moja baada jingine litawapata Makuraishi. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.